Karibu tena kwenye ukurasa wangu wa YouTube na kukaribisha. Leo tujifunze jinsi gani ya kutoa harufu kwenye fridge. Friji nyingi sasa hivi zinatoa harufu kwa sababu kuna vyakula vilivyoharibika, basi kuna bakteria nyingi sana ndani ya friji. Ndio maana harufu inakuwa ni kubwa kwenye mafriji mengi. Wengi wetu tunaweka mafriji sebleni, wengine wanaweka jikoni, lakini pindi tu ile friji itakapofunguliwa tu, harufu hiyo unajua tu kuna mtu kafungua friji. Sasa tunaitoaje basi? Leo tutatumia mkaa. Mkaa ni mzuri sana kwa kutoa harufu kwenye friji. Tutatumia mkaa tu ya kawaida tu, mkaa tu wa kawaida huu hapa. Unauchukua mkaa wa kawaida, unaweka kwenye friji yako. Friji yako ndio hiyo. Unachagua tu mahali pa kuweka, labda hapo. Unachukua na kitunguu. Unakuwa kitunguu chako umeshakikatakata namna hii, unakiweka hapa, kingine unakiweka hapo. Kwa hiyo hiki kitunguu kitasaidia kuleta harufu nzuri kwenye friji, na mkaa utasaidia kunyonya bakteria wote na yale maharufu mabaya. Asante. Ukishamaliza, funga friji yako, na hapo friji yako itakuwa salama kutokana na harufu mbaya. Asante, nikutakia siku njema, lakini nawe nifanyie favor moja: like, share ama subscribe ili upate mafunzo mengine kuhusu jikoni. Asante.